Alliance ikisaidia na Coast Interfaith Council of Clerics. Lamu Youth Alliance sana sana ina focus huu mradi kwa vijana, unatekeleza huu mradi kwa vijana, vijana wa Lamu. Na huu mradi umelenga sehemu mbili kubwa Lamu, ambapo ni Mpeketoni na Amu Island. Katika hii initiative, tunajaribu kuelezea watu vile wanaweza ishi pamoja, vile wanaweza chunga majumba yao, vile wanaweza kucoexist pamoja, hata kama wametoka katika matabaka mbali mbali, katika dini mbali mbali, lakini vile wanaweza leza uwiano, hata kama kuna tofauti, lakini vile wanaweza weka tofauti zao mbali na waweze kuishi pamoja. Kwa majina, mimi naitwa Pastor Lawrence Kariuki Njuguna. Mimi ni mkaaji wa hapa Mpeketoni, natokezea katika location ya Bahari. Mimi ni mhubiri katika kanisa la Full Gospel Churches of Kenya hapa Mpeketoni. Mimi kwa majina naitwa Josephine Moloni Wakaria. Ni mkaaji wa hapa Kenyatta 1. Shamba yangu ni plot number 2. Ni wale watu waliokuja mwanzo wa skimu hii kusajiliwa. Kwa majina ni Mohamed Athman, katibu wa baraza la wazee la hapa Lamu. Kwa majina mimi naitwa Rafa Mapato. Natoka Lamu, nawakilisha shirika la kina mama laitwa Sauti ya Wanawake. Sana, jina langu ni Nizar Mohamed Sheikh. Mimi ni mkulima na ni mwanaharakati wa kijamii. Natokea shirika linalowakilisha watu wanaoishi na ulemavu. Naam, mimi naitwa Mwanakula Lishe, mzaliwa hapa Mkunumbi. Na maisha yangu yote nimeishi sana hapa Mkunumbi, nikiwa na makazi yangu, nikiwa na mashamba yangu hapa. Na pia nilikuwa mwanasiasa na mume wangu. Jeremiah Gitonga. Na mimi ni mwenyeji wa hapa Mpeketoni. Ninahusika na mambo ya dini, maana mimi ni mchungaji wa kanisa la Pefa. Kisha kuna ndugu zetu walikuja kwa ajili ya makazi, kwa ajili ya sababu moja au nyingine wakaja kuishi ambao si katika dini yetu, lakini tumekuwa tukiishi pamoja kwa kuiana, kwa kupendana. Hata wengine wamewahi kusilimu, wakaolewa na watu wetu na wamezaa watoto. Tumekuwa familia moja bila tashwishi yoyote. Siasa tunafanya pamoja, mambo ya kijamii tunafanya pamoja. Lilipotokea tokeo hili la Mpeketoni, kukawa na tuhuma ya kuwa baadhi ya waliofanya walikuwa ni Waislamu. Na hizi ni propaganda huwa zinatumiwa wakati wale watu wakifanya mashambulizi, wakitaja dalili fulani za watu kuamini mambo haya. Kwa hivyo hii kaleta tension kidogo. Wale jamii ambao si Waislamu wakaona kama sisi tumewatarget wao kuwafanyia idhilali kama hii ambao walikuwa kosi kweli. Kwa hivyo hii ilileta tension. Okay, wakati ambao mzungu alitekwa nyara na bwanake akauawa, after 2 weeks akaja akachukuliwa Mfaransa Shela. Since that time uchumi wa Lamu umeenda. Nikiongea hivyo, ninaongea na masikitiko, kwa sababu kama mimi ni mfanyabiashara na nimetegemea utalii. And to speak the truth, from that hotel, hiyo hoteli ambayo mzungu alitekwa nyara, hapo mahali ndipo nilikuwa nimetegemea, kwa sababu watoto wangu, elimu ya watoto wangu nimewasomesha nikipeleka mizigo pale mahali. Hapo ndio nilikuwa nimetegemea. My income was coming from that place. Lakini since that time, hata kama tunajifariji kwamba tunafanya biashara, there is no business. Kulingana na matukio yalionesha kidogo, ambayo nataka kuleta picha ambayo sio halisi, ni matukio ya kuonesha kwamba Waislamu wana wavamia wasiokuwa na itikadi ya Kiislamu na kuwalazimisha ni lazima wawe Waislamu. Hapa ndipo ilitokea yani suitafahamu kidogo, ulitokea mgongano kwa wale walikuwa hawajaelewa Uislamu una mtazamo gani, kwa sababu ulikuwa ni mtazamo sio wa Kiislamu unaingizwa katika fikra za Kiislamu. Changamoto kubwa sana hasa sisi wanawake, wa mama wa Kiislamu,
kwa hawa ndugu zetu, walikuwa wanatuchukia sana kwa sababu shambulizi lilikuja kwa sababu ya ukabila, jina la Kiislamu. Mambo yamerudi chini, uchumi ukaenda chini, watu wakaogopa, biashara zikaenda chini. Na kama sisi akina mama tulikuwa tunaweza kusaidiana wenyewe kwa wenyewe, lakini hivi sasa mambo ni mabaya, mpaka kwa sababu hata hizo microfinances zilipokuja na banks zimeweza kuchota wamama wengi sana. Kwa hivyo kutoka mambo kama yale yalipotokeza, ilikuwa ni mshangao mkubwa kwetu sisi kama wazee wa hapa Lamu, na tukachukua majukumu makubwa kujaribu kwenda katika maeneo na kujaribu kuzungumza na watu kuepusha uhasama na taswira ya kidini ambayo ilikuwa imeingizwa kwamba Waislamu labda ndio wanawakejeli Kristo, kwa sababu Waislamu ndio wengi wale kwa maeneo haya na ndio wale karibisha jamii ya Wakristo kuja kuchukua mashamba na kufanya ukulima na kujiendeleza kimaisha baada serikali ya kitaifa kusema ni mzuri wa kile kama huko watatusaidia. Kwa hivyo sikuona kwamba kulikuwa kuna shida hivyo tu, ni baada ya watu kutoka nje kutuletea huo uhasama, lakini baada kufanya zile strategies za reconciliation, kuzungumza na watu na kuelezea umuhimu wa watu kutangamana na kuweka amani na kuepusha zile tashwishi ambazo zimetuingia, na tusivurugwe na wachache ambao wana mambo yao ambayo wanatumwa na watu wengine kuja kuletea matatizo kama yale. Mara nyingi mama huwa hayuko kwenye mirengo ya dini, ya ukabila, ya classes, huyo ansoma, huyo akusoma, huyo ni kabila hili. Mama huwa ni mama. Yoyote ambayo yuko chini ya himaya yake, yeye huwa ana huruma ya kumwangalia. Kwa hivyo sisi tumetukua sifa hiyo, tukuelezea wanajamii kwa lazima tuishi pamoja. Sisi sote tunategemeana kwa njia moja au nyingine. Unategemea mtu ambaye si kabila yako, unategemea mtu ambaye si dini yako, unategemea mtu ambaye si tabaka lako ili kuishi na kuwa na uwiano katika jamii. Kwa hivyo sisi huhamasisha sana watu namna ya kuishi pamoja, kupendana na kusikizana na kustahimiliana. Wakati mwingine tutatumia magrupu kwenda kuwaelezea, wakati mwingine tuaitisha kama workshop kuelezea wengi, maredio, tuaenda kwenye maredio tukifanya vipindi vya kueleza, tukipata nafasi ya fursa za TV. Sisi walemavu huwa tuko makabila mbalimbali, dini mbalimbali, kwa sababu ulemavu hauna dini, hauna kabila, hauna rangi. Sasa sisi kitu kikubwa tunahusiana ni ushikamano kawaida, kwa sababu sisi ndio watu wadhaifu zaidi katika jamii, ambao kwamba kiuhakika tunavyoonekana na ilivyo, kwa sababu wakati ukimwangalia kiumbe aina yoyote, ikiwa mwanamke, ikiwa ni kijana, mlemavu ndio mtu ambaye kwamba anahitaji msaada zaidi kuliko wengine wote. Ndiye akisuluhisha wenyewe, ukaa pamoja tukazungumza, tukataka amani kwa watoto wetu, tukawatuliza watoto wetu. Watoto wetu si wazuri, tukiwaambia maneno washika, na pia jamii zetu sio wabaya. Hata misikiti kiwapo, kila mmoja ingia kwenye msikiti wake aswali hapa Mungu. Hapa sijaona mimi shida. Sema kweli, kuna vitendo vya ugaidi vingi, lakini sisi kama wahubiri tuna sehemu kubwa ambayo tunajukumika, ambao ni wajibu ambao Mungu ametupatia, tulete jamii zote kwa pamoja, kile ambacho kinaweza kikafanya tuzuie mambo ya ugaidi katika jamii. Moja ni yale mafunzo ambayo tunayowafunza katika ibada zetu, kuwaeleza msamaha unastahili kuweko, ikiwa matatizo yamekuweko ni vema, ijapokuwa tutotoka katika dini tofauti tofauti, ni vema tujue ya kwamba ni kweli kuna utofauti, lakini ni vema tukae kwa pamoja, mtu ashughulike na athamini dini ya mwenzake, na watu kutokana na jambo hilo watu wanaweza wakaendelea vizuri. Kuna vitu viwili ndio muunganisha mtu: uzalendo na ubinadamu. Kwa mfano, sisi leo tukitaka kusafiri kwenda Mombasa au mahali pengine,
tutumia kiwanja cha ndege kimoja, tutumia barabara moja, sawa ukiwa na dini ya Kiislamu, ukiwa Mkristo, ukiwa Mkaya, ukiwa Muhindu. Kwa hivyo binadamu hakuna mahala serikali any state yote kwamba itatumia dini fulani hii itaruhusu dini fulani ruhusu. Waite wenzako kwenye ndia ya Mwenyezi Mungu kwa hikma, kwa busara na mawaidha mazuri. Haitakikani hata kama mtu dini tofauti wataka kumlingania, kumuita kwenye dini ya Uislamu ni kutumia ndia ya busara na hikma. Hususan hasa kuna amri ya Ahlul Kitab. Ahlul Kitab ni wale ambao wenye kitabu, people of the book, ambao ni Mayahudi ama ni Wanasara. Hao Mwenyezi Mungu alitoa muongozo maalum kusema, la tujadilu ahlul kitabi illa billati hiya ahsan, musiwajadili watu wa kitabu, yani Mayahudi na Wanasara, illa kwa ile ndia ambayo ahsan. Ahsan it means the best way. Kuna ndia mzuri na ile mzuri zaidi. Tafutani ndia bora zaidi. Yani ndia bora zaidi ni kuepuka mizozano na kwa tusi, kwa tukania dini yao, ni mambo ambayo hayatakikani. Tunatarajia baada ya miaka mitatu tuweze kuwa na wale vijana ambao wako vulnerable, waweza kuembrace non-violent options waki solve conflict. Pia waweze kuunite kama youth, na pia waweze kucontribute katika development katika communities zao.